unaongea na Abdalla Musa. Abdalla Kaimu Shaida tafadhali. Ah, sasa? Ndio. Ah, kuna hela nilituma jana kipindi niko Ikulu. Ndio. Kuna mtu nilikuwa nimemtumia hela muda ule ule nipo pale pale Ikulu. Sasa sijajua mtandao wa Ikulu una changamoto gani, ila baada ya kutuma ile hela mimi natoka Ikulu nampigia ule mtu nilomtumia. Ananiambia message kule haijafika, na mimi huku message kila nikiangalia tena haijafika message. Namba ni hii, yani tangu nitoke Ikulu message haijarudi. Mwamala shilingi ngapi? Mwamala ulikuwa wa shilingi 10,000. Jana ilikuwa muda wa kufuturu Ikulu, yani muda tunafuturu Ikulu pale pale ndo nilikuwa nimepiga, kanipigia mtu ana shida. Sasa ngamia niko Ikulu nikitoka na kurudia, lakini sasa ikabidi nimtumie niko Ikulu pale pale. Mimi ina maana ninapotokea saa hizi? Ndio, huko mpaka ni wilaya gani? Ni Ikulu, kwa sababu si yani tuko mitaa, yani hapa ba Ikulu tangu mimi nilipewa mwaliko wa Ikulu. Sawa, huko mpaka gani, wilaya gani? Ni Dar es Salaam, lakini sasa ni Ikulu. Sawa. Mama la shilingi 10,000 ambayo shika jana, hakuna mama la shilingi 10,000 ambayo umeweza kuingia kwenye, una maisha umeweza kutoka jana, si ndio? Yaani jana kipindi nafuturu Ikulu ndo pale pale nilifanya muamala, kwa sababu niliambia ngoja nitoke Ikulu nikufanyie muamala. Lakini sasa natoka Ikulu, mimi nimetuma pale pale Ikulu, natoka Ikulu kurudi, toka nitoke Ikulu, yaani hamna hela yoyote yeye anasema yeye mfikia, na mimi message sijapata. Labda sio ni mtandao, sasa ni nini? Sawa, ulikuwa na mtandao, kwa mfano ulikuwa mtandao. Tungeona huko umetoa pesa kwenye akaunti yako, labda umebaki hewani, lakini haujaweza kufanya hata majaribio. Labda ulikuwa umeenda kufanya, lakini ikakataa, ikakusema. Lakini si unakubali kwanza nilikuwepo Ikulu? Yaani nilikuwepo Ikulu, yani tuwekane sawa hapa, nimetuma nikiwa Ikulu pale. Sawa, ndio inawezekana uliona mambo yetu. Ikakataa pale pale. Sawa. Kwa hiyo huko katika mfumo wangu hajaweka hata kwamba hajaweka hata pesa kuwa hewani, maana imetoka kwenye akaunti yangu kwa nani kakaunti sika. Sawa, lakini issue ya Ikulu, mbona unailuka? Yaani ninachosema kwamba nimealikwa Ikulu kula futari, sawa, ndio nikafanya muamala nikiwa pale pale Ikulu. Sasa naona Ikulu uhitaji, unataja tu hiyo issue ya hela. Sasa ndio maana picha hii namba tunaongea mimi na wewe au namba nyingine? Namba ni hii, yaani mimi nilioalikwa Ikulu namba ndio hii, ndio namba yangu. Iwepo Ikulu, iwepo wapi, sema yote. Ukifanya muamala lakini kutokea Ikulu kumekucha.